kwa hapa hivi waheshimiwa wako kazi. Wako mboka. Mboka de. Inakuaje bazu? Kobie. Mashini imeleta shida. Ah, tushatatua. Eh. Yeah. Mm. Ana tolman hapo. Malizia, malizia. Yeah. Alafu mko na engineer mwingine hapa. New signing. Yeah. New signing. Yeah. Amepiga apron ya Manchester wakadanganya ni ya kampuni nyingine. Na mchembe teki. Yeah. Na mchembe teki. Yeah. Naona bazu pale kidogo leo ametulia. Mzee Ogada. Ai, mzee uko. Hey. Unafeel uko Canaan. Sijafika Canaan bado. Leo umepata client ameiva. Nilisema tu watu watafute kazi. Eh. Sasa huyo ndio secretary. Au si client? Au si client. Ai. Sasa kima madinga zimejaa hapa nikasema we ja huko sasa najaribu kuelezea secretary kitu anafaa afanye nini hiyo ndio kipindi tunapiga hapa. Hapana, huwezi kuwa na secretary ameiva hivi kwa garage bro. Garage ina dai secretary amebitubita kuna sura kaya yako ni. Kwani unaona tunatengeneza gari gani? Yeah. Unaona tunatengeneza magari. Ni ukweli wewe ni secretary? Eh, mimi ni secretary. Yeah. Ama ni mboga yako Ogada. Wewe unajua pia. Wewe unajua mimi najua. Kama ni mboga yangu sitakukwambia. Yeah. Mboga yangu siwezi leta hapa bwana. Eh. Dudu hiyo ni ngori. Ah, cheki ni ukweli wewe ni secretary Ogada Rovers. Ah, mbona anakaoga huyu ni client bro. Ako anajua ni kitu gani inafanyika. Si unaona ama upendi kamera? Hapana. Unapenda hii kamera yangu? Ndio napenda sana. Mm. So anyway ni Livian. Yeah? Livian. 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 Oh, Livian. Eh. Oh, we bro kuna secretary ameiva kwa garage. Siye ndi ya mwenini, amepita interview, hawa watu wengine. Kwa nuluko naangalia kuiva? Siye mambo wa kuiva, si kwa nimeangalia kuiva. Nilikuwa naangalia ni mtu tunaweza grow na yeye, tufanya kazi na yeye. Uyu naye mtafanya kazi. Mtafanya kazi sana kwa hii garage. Mtafanya kazi. Kazi ya gani. Mwana ni kamu na mchocha. Wee, cheki mabosi. Uulize mabosi. Uklati gari yake ni gani hapa? Yeah? Mrembo ameka mna gari gani, ameleta gari gani huku? Yeah? Yeah? Ni, si unaona wanasema ameleta range? Umeleta range, we ni client, si ndio? Dai wanadanganya, bado sijafika hapo. Yeah? Eh, muda mko na, yeah? Mbaka kamefika kola. Fika shele, Adam, salafu nipigie promo. Anyway, uko aje? Niko poa sana. Mimi naitwa Tumbili, na huyu anaitwa Ogada. Unajua manzi uko na dem hivi manzi pako na luzigi. Bwana nini tena ya kusumbua? Kijana. Sasa wewe. Sasa kwa confuse basi usilete Subaru. Eh. Ah, hapa nitakuwa naleta Subaru kila saa. Naleta Subaru kila saa. Wacha kila siku. Kuna wengine tunaleta tena. Tunataka kuona wangapi? Wale wa kupikia maboys? Mm. Pia ameiva. Unajua de manapika pia lazima kwa ameiva. Ndio asipike food zisiive kumliko. Huyo ni secretary wetu ukipigia atakuwa na receive gari yako utapata pale kwa ofisi yeye ndiye atareceive gari. Mm. Yeah. Mimi ni simu tu napigiwa hiyo gari nikumbia inataka hii na hii. Mbona kusikwe na simu yenye inaenda direct kwake akuambie kuna client. Si yeye ni secretary. Si kuna simu yoyote. Kazi ya secretary ni ku receive calls za kama si ndio so si ndio so atatupea namba ya nini yenye atakua sio eh namba ya ofisi ndio mtapewa au tupea ofisi buda mimi sitaki kuharibia mtu nyumba yake eh mulete tu gari na namba ya ofisi ndio mtapewa mboga ndio hii mboga iko hapa mboga ipo kazi ni kazi ya gari tu ndio iko hakuna kazi nyingine. Okay. Mavijana msianze kunisumbua sijui wao nini. Unajua secretary wangu wa kazi. Eh. Please. Yeah. Subaru boys. Ogada tunakupromise sisi kama Subaru boys eh. Tutabie vizuri kwa garaji yako. Eh. Tutaleta magari. Watu walete magari eh. Tutengeneze. Mm. Eh. So far kazi iko aje? Kazi iko poa sana. Iko fine. Eh. Unasemaje? Eh. Uzishughulikie. Yep.
Hapa kwa Ogada tunafanya kazi vizuri. This is the place to be. Ndio hiyo. Why did you choose Ogada Rovers Limited? Nilimchoose kwa sababu tumefanya na yeye kwa muda. So amekuwa mpoa. Okay. Mumefanya kazi kwa muda Ogada? Ya, tumefanya kazi kwa muda. Buna, niko na biashara mingi. Niko na biashara mingi. Anyway, Celebrate tunasukuma bado sisi. Do you watch Celebrate? Wewe zime hiyo engine ba. Bwana zima hiyo engine ba. Kama kuna kijana, waza tukulize. Kuna kijana mbona alikuwa anapiga kelele na ile pijoti. Wakeza ni nini inawasumbua masalele? Kijana mgani? Kuna, sijui ni kitu ya jana? Pijoti iko na nini ya silver juu? RCZ. Sasa? Buda yoni gari ya maima usionge mbaya bana. Sasa mbona anatumbia gari ni? Iye anajua gari ya 8.5, 8.7. Anajua gari ya 8.7 ni gari gani? Okay, wewe, hiyo gari ni how much basi? Dugu, ile gari ni 1 point something, my friend. Hakuna, ile gari bro. KDE bro, ile ni sasa KDE, muda, hiyo ni gari ya 1 point. Maseleb, wapia maseleb, watulie. Dugu, mimi niko na industry. Wewe, unajua saa hii Lamborghini hakuna, Lamborghini zimeisha kwa stock. Na hakuna hata moja Kenya. Na zimeisha kwa stock. Paka 2024. Yeah. Lamborghini wanatungeneza gari 2024. Sasa hiyo kutaka Lamborghini hakuna. Sasa mtu amenunua Peugeot na kelele gari ya 8.7 kwani ni kama gani? Bro, ile gari ni kali. Hiyo ni Range Rover Sport, hii mpya. Mimi nilikuwa ndani hiyo gari, ile gari ni kali. Inafanya nini? Inafanya nini? Iko chini. Alafu iko na speed 250. Hizo kiti zake ni inaweza fanya mtu massage. Iko na boot. Boot ni sawa. Hiyo sio viti zake inaweza fanya massage. Bila nimekaa hivi. Unaona vile hizi? Hata hizi zangu unaona hizi ya Discovery. Unaweka hivi na inakufanyia massage buda. Yes. Ile ni gari ya 1.1. Ikienda sana ni 1.4. Dugu. So unataka kumaanisha maimali danganya? Alidanganya dugu. Hawaje story ya kudanganya. But mbona nyu complain ya tu wasanii wakisema bei ya magari zao? Si ni wanaongea kitu ya uongo. Kwani msanii gani anaweza nunua gari ya 1.1? Wewe itanihusu kidogo niingie niongee na clan. Itanihusu kidogo hapo. Wacha secretary atupe. So umekuwa hapa for how long? Jana, but umesema mmefanya kazi sana na Ogada. Amazing. So karibu sana Ogada Rovers. Nataka tu uambie watu jambo ya mwisho, wakaribishe nini inaitwa aje? Okay, clients, watu walete magari. Pole, homa. Homa yako si mbaya. So naambia watu walete magari. Zitengenezwe. Tunatengeneza magari vizuri sana. Ndio hivyo. Sawa, asante sana. And guys, ambia wasisi mko na channel mpya ya YouTube. Waambie wa subscribe. Amazing. So guys, tuko hapa Ogada Rovers, kuna maengineer pale. Range na imeshatengenezwa. Hii ni ile tolewa Kisumu.